Jirani yako, you are so valuable. Mungu anaweza kuwa amenituma kutoka mbali just because of you. Kwa sababu wewe ni wa maana sana. Na huwa ninasema, when we talk about the value of a person in the eyes of God, the greatest example ni yule jamaa alikuwa kwa makaburi. Watu walikuwa hata wamemfunga na minyororo, walikuwa wamemalizana na yeye, anakaa na wale waliokufa. Bwana asifiwe. Maisha yake ilikuwa imefika mwisho. Hata ni ile tu weka kwa makaburi, wakati utakufa hata hasara itakuwa, tutakuzika tu hapo. Praise the name of the Lord. Watu walikuwa wamemalizana na yeye, lakini wakati Yesu alikutana naye, yale mapepo yaliokuwa ndani yake, yale mapepo yale ambayo ilikuwa imemfinyilia, nilisema twakuomba acha twende kwa nguruwe. Na kulingana na maandiko, hizo nguruwe ndio ilikuwa economy of the city. Watu walikuwa wana depend na hizo nguruwe. Watu wa kijiji, nguruwe 2000 zilikuwa ni utajiri wote. Praise the name of the Lord. Lakini Yesu alihesabu gharama ya huyu mwanadamu, akasema haitoshani na utajiri wa kijiji yote. Afadhali nguruwe waishe, lakini I save this one soul. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo katika uwepo wa Bwana, wakati unakuja katika uwepo wa Bwana, ni vizuri kujua ya kwamba Mungu hakuoni vile sisi tunakuona. Mungu hakuoni kulingana na hali yako. Mungu hakuoni kulingana na majina ambayo unaitwa. Lakini Mungu anakuona kama mtu wa dhamana, aliyelipia gharama, aliyekufia msalabani, aliyesema yote yamepisha kwa sababu yako. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako, you are valuable in the eyes of God. Hallelujah. Siku ya leo nataka kunena neno la Bwana. Nataka tusome 3 verses. Na nataka ufungue tu Biblia yako kwa sababu tutasoma sote. Praise the name of the Lord. Tutasoma sote, tutasoma mistari 3 alafu tutamaliza. Na mistari ya kwanza nitaanza na Job 37 verse 14. Job 37 verse 14, mwenye atapata kwanza. Sina haraka, nikuwa ninangojea mpaka mtu afungue. Kwa sababu ukijisomea inashika, inakaa kwa mawazo uwezi toka. Na siku hizi hata technology imesaidia, kama au kubeba Biblia kama hii yangu, si uko na ya simu, fungua Biblia lakini usiende Facebook. Amen. Job 37 verse 14. Aya, Job iko after nini? Psalms ama Proverbs? Eh? Gloria ushapata? Njoo tusome. Job chapter 37 verse 14. Listen to this, Job. Stop and consider God's wonders. Praise the name of the Lord. And my version says, hearken unto this, O Job. Stand still and consider the wondrous works of God. Praise the name of the Lord. Today I want to speak about being still. Kutulia. Amen. Katika maisha ambayo tunaishi, kuna mambo mengi ambayo yanazuilia watu kutulia. Ukiangalia yale mambo yote unahitaji kukamilisha, ukiangalia yale mahitaji uko nayo, ukiangalia shughuli ambazo uko nazo, ni vigumu sana mwanadamu wa hii enzi tunaishi kutulia. Praise the name of the Lord. Because life is happening. There is so much that is expected of you. Praise the name of the Lord. Kama hapa tunaweza sema mahitaji, nani ana mahitaji? Mikono yote itaenda juu kwa sababu kila mtu ana mahitaji. Praise the name of the Lord. Tukisema nani ako na matatizo, hatutakosa walio katika matatizo wakati huu. Tukisema ni nani anayepitia katika moto, kila mtu ana moto wa aina yake ambaye anapitia. Mwingine atasema ile ninapitia ni kama mafuriko ya maji. Mwingine anasema nasikia ni kama niko kwa shimo. Ninajaribu kutoka lakini siwezi. Praise the name of the Lord. Na katika ile hali ya kuwa tuna mambo tunapitia katika maisha, ni vigumu kwa wengi wetu kutulia. Praise the name of the Lord. Ayubu aliteseka, alipitia majaribu yaliyo mengi. Na kutoka chapter 1 up to hiyo chapter tumesoma, yote
Job anafanya, anajihangaisha kutafuta suluhisho. Anajaribu kuuliza, ni nini nilifanya? Anajaribu kuuliza, ni nani nilikosea? Praise the name of the Lord. Kwa sababu wakati tunapitia mambo, tunakuanga very busy kutafuta shida iko wapi. Amen. Hata ukipatia tu mtu story yako anasema, ai jameni, tuangalie shida. Shida iko wapi. Praise the name of the Lord. Kwa sababu we are so busy trying to reason why are we going through what we are going through. Praise the name of the Lord. We are so busy trying to understand what is going on. Praise the name of the Lord. We are so busy trying to solve our problems. Unayangalia tu hili unaona kama ni shida ya pesa. Unafanya mahesabu unaona ni kama naweza enda kwa Equity Bank nichukue ka loan. You are busy plotting and planning how to resolve what you are going through. Praise the name of the Lord. Lakini Mungu akatokelezea Job. Baada ya marafiki hata wao walikuja kusaidia. Marafiki wa Job walikuwa wamekuja kusaidia. Wanajaribu kumuuliza jameni, ni dhambi gani hata hiyo imejificha? Ni nini hiyo umefanyia Mungu? Mbona wewe na unasema uko mwenye haki? Ni kwa nini uteseke hivi? Ni kwa nini uwe na uchungu kama huu? Mke wake hata yeye alijaribu kuelewa, akaona hakika sielewi. Akamwambia Ayubu, hata sasa uko na imani na huyu Mungu? Mbona usimtukane uachane naye? Kwa sababu umebakisha nini? Kifo. Praise the name of the Lord. Amen. Na watu wanajaribu kusaidia. Watu wanajaribu kutafuta. Praise the name of the Lord. Lakini katika Job chapter 37, Mungu mwenyewe akatokezea Job. Akamwambia Job, stop. Be still. Amen. You have been trying. All that time you have been trying to understand. But I have come to tell you, oh Job, be still. Sijui ni nani hapa ambaye amekuwa kijaribu kuelewa hali na mambo ambayo yanatendeka katika maisha yake. Umekuwa hata ukichukia watu kwa sababu ukiendea huyu asema siwezi. Mwingine ukimpigia simu kwa sababu ulikuwa umepatia hitaji jana, hachukui simu na unakuwa frustrated. Lakini Bwana anatunenea siku ya leo, be still. Tell your neighbor, be still. Praise the name of the Lord. To be still is to stop doing what you are doing. To be still is to stop fighting. To be still is to stop acting what you are acting. To be still is to be positioned in one place and not moving. It is being in a position of waiting. Praise the name of the Lord. Na kama kuna kitu wa Kristo tumekosa, Roho wa Bwana anasema ya kwamba tuna shughuli nyingi. We are trying to solve our own issues. Tuna mambo mengi tunajitahidi sana ili tuweze kujisaidia. But the Spirit of the Lord is saying, be still. Amen. Praise the name of the Lord. Na nataka ushike ya kwanza. Job aliambiwa, be still and consider. Praise the name of the Lord. Wanaoandika notes andika hapo, number one, be still and consider. Praise the name of the Lord. Unajua, ukiambiwa tu be still, katika vile tumeumbwa kama wanadamu, ni vigumu kutulia. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakati Mungu anatuambia to be still, anatupatia kitu kingine ya kufanya. Wakati huo umeacha kujipigania. Wakati huo umeacha kujisumbukia. Wakati huo umeacha kutafuta suluhisho wewe mwenyewe. Maandiko inasema be still and consider the wondrous works of God. Job akaambiwa sasa wacha. Umejaribu sana kutafuta ni kwa nini. Sasa wacha kuangalia nyuma na kuona safari ambayo umekuja. Wacha kuangalia watu ambao ulisaidia wakati ulikuwa tajiri. Wacha kuangalia watoto masikini ambao ulisaidia. Ni wakati wa kutulia sasa na utafakari makuu ya Bwana. Be still and consider the wondrous works of God. You know, to consider, ni ile tu unakaa tu hivi unatafakari unashanga. Unaangalia maumbile ya Mungu unashanga. Unaangalia jua inawaka mchana haiwaki usiku unashanga. Unaangalia ya kwamba zile ile maji haipiti mpaka wake unashanga. Unaangalia vile miti humea unashanga. Unaangalia dada yako unashanga. Be still and consider
acts of God. Sio be still and complain. Not be still and grumble. Be still and consider the wondrous words of God. Do you know when you be still and you start considering the wondrous works of God? Itafika mahali uangalie ile inakusumbua. Uone haya. Kumbe hata ni kitu kidogo hivi. Na vile liko na Mungu mkuu. Kwa sababu umekuwa na wakati wa kufikiria vile Mungu alivyo. Praise the name of the Lord. Kwa nini tumejaa manunguniko? Ni kwa sababu tumekosea Mungu wakati wa kutafakari juu ya ukuu wake, wa kutafakari juu ya matendo yake ya maajabu. Hallelujah. Ikifika mahali ukiangalia upande na upande hauoni matendo makuu, ingia kwa Biblia. Hii Biblia ni ukweli mtupu. Unasoma Batimayo hapo ana macho akafunguka, unasema haya, na kumbe nina Mungu anayeweza fungua macho. Unasoma Lazaro alikuwa anakufa akafufuka, unasema haya, huyu Mungu anaweza fufua hata wafu. Unaangalia, unaangalia before siku ishe, umetazama makuu ya Bwana, umesahau na matatizo yako, na sasa hawezi imba shida tena, utaanza kuimba Mungu wangu ni mkuu. Be still and consider the wondrous works of God. Nitakupatia mambo matatu siku ya leo. Hiyo ni ya kwanza. Be still and consider the wondrous works of God. Number two, Gloria, harakisha Psalms 46 verse 10. Psalms 46 verse 10. It says, be still and know that I am God. I will be exalted among the nations. I will be exalted in the earth. Amen. Praise the name of the Lord. Hiyo ni ya pili, Bwana anasema be still. Amen. Nasema, nilisema to be still ni kutulia. Umesumbuka ya kutosha. Umehangaika ya kutosha. Umejisaidia. Praise the name of the Lord. Wakati umesumbuka ukapata stress, umejisaidia. Haujajisaidia. Bwana asifiwe. Na ndio maana in the book of Psalms Daudi alifika mahali akasema be still. Praise the name of the Lord. Ninakupatia option nyingine, wakati tu umetulia, sema sitasumbuka tena. Sitalia tena. Sasa ni wakati wa kutulia. Ukitulia after you consider the works of God, maandiko inasema be still and know. Andika hapo mwenye anaandika, be still and know that I am God. Praise the name of the Lord. Nilikuwa nafikiria asubuhi. You know, ni baraka sana kuwa hapa. Amen. Na nilikuwa nafikiria asubuhi wakati tulikuwa tunakuja. Nasikia watu wanaimba hapo, watu wanaimba hapo. Watu wanaimba. Pastor Mary anajua hiyo ni kitu ya maana sana. Sababu kwenye tuko, hata kanisa tumeweka ukuta ambayo aliye nje hawezi kasikia mnafanya nini hapa ndani. Praise the name of the Lord. Na nilikuwa nimefurahi sana, nimekuja nimebeba bibi yangu na mkono, na sina uoga ya kwamba kuna mtu atanitukana ama ataniambia nini. Amen. Na tunasalimiana hapo, Bwana asifiwe. Hallelujah. Na ni katika hiyo hali ya kufikiria, nikafikiria wakati tumemjua Bwana kutoka wakati ulikuwa mtoto, umelelewa kanisani, uliletwa kanisani na mama, umeendelea kukua katika wokovu, ulisikia mahubiri kutoka kitambo. Mimi nakumbuka niliokoka, na wakati niliokoka the following day kulikuwa na open air kwa estate, so nikapata mahali pa kusema niliokoka. Eh, Bwana sifiwe. Lakini katika hiyo hali ya kwamba kuna hiyo hekima na neno la Bwana limejaa kila mahali, ni rahisi sana mtu kukosa uhusiano wake binafsi wa kumjua Mungu. Ni rahisi sana kuwa umeshikilia imani ya watu ambao huwa mnaenda nao kanisa. Ni rahisi sana kuwa unasifu wakati mko na wengine. Ni rahisi sana. Na ndio maana maandiko inasema, be still and know that I am God. To know ni kuelewa mtu. Amen. Sasa Bwana anasema huu wakati wa kuwa still, let it be your time to know God. Let it be your time to understand who he is. Let it be a time for you to get closer to him. Praise
praise the name of the Lord. For now, Pastor Alice anaeza ulizo, unajua Pastor Lucy, aseme ya ninamjua. Lakini, vile Pastor Alice ananijua, sio vile Pastor Mary ananijua. Tofauti ni nini? Ni kwa sababu Pastor Alice ameniona leo, lakini Pastor Mary ananijua zaidi. Praise the name of the Lord. Na hivyo, hivyo, ndivyo kulivyo, katika maisha ambayo tunaishi, na uhusiano wetu na Bwana. Huu wakati wa kutulia, in the midst of the storm, in the midst of fire, in the midst of distressing situation, that moment when you are just still, it is a moment to know your God. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. To the level of saying that now I know you. Yeah? After where we have read Job chapter 42 in Asema, Job alimalizia na kusema, now I know that you are God and that whatever you have purposed cannot be thwarted. I had heard with my ears, but now I have seen with my eyes. In the midst of storm, ni wakati wa kujua Mungu wako. In the midst of every hassle that is going on, it is time to say, I will be still and know my God. Katika ile hali ya kukosa, ni wakati wa kutulia na ujue Mungu anayepeana. Katika ile hali ya magonjwa, ni wakati wa kutulia na uelewe Mungu anayeponya. Katika ile hali ya kukosa amani, ni wakati wa kutulia na uelewe Mungu ambaye anasema, I am Jehovah Shalom. Be still and know that I am God. Praise the name of the Lord. And when we talk about knowing God, Mungu akona a lot of aspects ambazo, even if we continue for generations and generations, the knowledge of God is so deep that we cannot understand it all. But ile unajua ndio itakusaidia. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. In as much as our God is so mighty, in as much as our God is so great, the knowledge of God that you have, how you know him, hivyo ndivyo tutaona Mungu wako kulingana na vile unamjua. Amen. Tell your neighbor, be still and know that he is God. Hallelujah. Amen. Tulia umjue. Amen. Tulia ujue Bwana. Tulia and know that he is God. What you could depend only on the word you hear here on Sunday. Have moments of being still in the presence of God asubuhi. Amka asubuhi sema, I have come, Lord, after kuomba. Because prayer is a conversation. Sasa kuwa na wakati wa kunyamaza na yeye Mungu akunene. Ili umjue, ili umuelewe. Ukitoka hivi kwa nyumba, umetoka ukijua kwamba ni naye Mungu mkuu. Ukipatana na magumu siku kwa siku, unajua haya hayanitishi kwa sababu Mungu ninayejua ni mkuu, ni zaidi ya haya. Praise the name of the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. The third verse, niko karibu kumaliza. Exodus 14 verse 13. Exodus 14 verse 13. Tell your neighbor, be still. Be still. Be still and consider the wondrous works of God. Be still and know that I am God. Glory, are you there? It says, Moses answered the people, do not be afraid, stand firm, and you will see the deliverance of the Lord will bring you today. The Egyptians you see today, you will never see again. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. For those who are writing, Andika, be still and see. Be still and see. Hallelujah. Wakati ule umetulia, tulia na ufungue ma? Hallelujah. Na unajua mtu uona chenye unataka kuona. Amen. Utaona chenye unataka kufanya nini? Kuona. When the children of Israel were at this point, this is a very stressing situation. Mbele yao, the Red Sea. I want you to just try and imagine it in your katika mawazo yako, fikiria. Before them, the Red Sea. Upande na upande, kulikuwa na milima ambayo huwezi, it's
for them to climb over. Praise the name of the Lord. And nyuma yao, the enemy was coming with chariots. So ni kama wamefungiwa, hawana pa kutokea. Sijui kama ushaifika katika ile hali, unasikia ni kama uko kwa shimo, ni kama umezungukwa kila mahali. Unajaribu upande huu, hakuna kitu inaendelea. Unajaribu upande mwingine, hakuna kitu inaendelea. Unasikia kabisa, the only way you can look is up. Because this side and this side, there is no solution. Forward, there is no solution. Ukiangalia mahali umetoka, yale yanakufuata, unaona wakinifikia nitaisha. That was a moment that really provoked the children of Israel into complaining. Wakaanza kusema, siku ilikuwa na makaburi. Uliona tukufie kwa jangwa. Wakasahau Mungu aliye watoa. Wakasahau matendo makuu ambayo Bwana alikuwa amewatendea. When you are in such a situation, wakati mambo imekukamata namna hivyo, ni rahisi sana kusahau Mungu aliye kutendea jana. Wangapi washajipata hapo? Unasahau. I remember one time. Kwa tumekosa chakula. Amen. Na unasikia kama unaweza chukia tumbo kwa sababu tumbo haikumbuki ile siku ulikuwa umeenda party na ulikuwa umekula ukashiba. Wakati huo uko na njaa ndio unasema aki. Praise the name of the Lord. Amen. And sometimes that is the way we behave in the presence of God. Mungu anakutendea leo, anakutendea kesho, anakutendea kesho kutwa. Amekupa uhai, amekupa afya njema, ametupa mambo mengi. Lakini ile hali ambayo imekugomea, unaamka asubuhi inakuangalia, ukienda kulala iko hapa imeng'evia. Hiyo ndio inafanya usahau ya kwamba Mungu ashawahi tenda. Praise the name of the Lord. Amen. And in that moment, wakati ambapo kulikuwa hawana suluhisho, wakati ambapo hata wameanza kukosana. Amen. Wakati kuna mashida ni rahisi hata watu fanya nini? Kukosana. Unakuta hata haukasirikangi, lakini hiyo siku hata paka iko kwa hiyo nyumba inajua kumedhoka. Praise the name of the Lord. In that time, the Lord is saying, be still. Tell your neighbor, be still. Be still. Be still. Be still. And see the deliverance of the Lord. You be still and you open your eyes in high expectation that where I am, oh God, unless you deliver me, I have no other way. I have no other option. Sitoki hapa, nitagojea, nitakutumainia, nimefungua macho, nione ukombozi wako. Sio tu nitafungua macho, nione nikichekelewa na maadui. Praise the name of the Lord. Amen. Ambia jirani yako fungua macho uone ukombozi wa Bwana. Praise the name of the Lord. Usifungue macho uone aibu. Hello. Najua kuna mambo unaweza pitia hali ambazo zina aibu. Na ukikosa kujua kutulia na kufungua macho uone ukombozi, utakuwa tu kifungua macho unaona aibu. Na ukiona aibu tena unafunga nini? Unafunga macho. But the Bible says, be still and see the deliverance of the Lord. Hawakuwa na kitu ingine. Adui wanakuja, huku ni milima, this is the Red Sea. But God says, you know, our God has a sense of humor. God says, be still. Be still. Ninataka uangalie hiyo hali ambayo, kwa sababu najua nanengenea mtu hapa. Angalie hiyo hali ambayo imekusukuma kwa kona. Iangalie, niambie. Suluhisho unayo? Unayo? Ni wakati wa kutulia. Ni wakati wa kutulia. Umehangaika south na west ukitafuta msaada wa kujisaidia. But today I have come to tell you, be still and see the deliverance of the Lord. Na katika ile hali ya kutulia na kuona ule ukombozi wa Bwana. When the Lord sees that in your heart, all you have done is waited to see his deliverance, he surely comes through for you. Amen. Praise the name of the Lord. Amen.
Just like Shadrach, Meshach, and Abednego. They knew the fire was added 7 times. But they said to the king, "Hear, O king, we know, praise the name of the Lord, we know that our God is able to deliver us from this fire." Mambo ya kujua uwezo wa Mungu wetu, hiyo sio shida, tunajua uwezo wa Mungu tunayetumikia. Our God is able to deliver us from this fire. But even if he does not deliver us, even if our God does not deliver us, we are not going to bow down to an idol. Sisi tutasimama na Bwana. Ninataka wa Kristo tusimame hivyo. Ya kwamba haijalishi umefinyiliwa mpaka wapi, unaweza sema I know. Because in my moments of stillness, I consider the wondrous acts of God. In my moments of stillness, I have come to know my God. And in this moment of stillness, my eyes are open to see the deliverance of God. Amen. You can be able to tell your enemies, you can be able to address the situation and say, "Listen to me, you situation. In my moment of stillness, the much I have known this God, I will never deal with you again." Bwana aliwaambia maadui, unaona? Ninataka kutabiri sasa, nasikia roho akutabiri. Hiyo hali ambayo imekusukuma, hiyo mambo ambayo imekufunilia, maadui ambao wanakusukuma kwa kona, be still and open your eyes to see the deliverance of the Lord. A time is coming where you will be giving testimonies. Unasema ni mimi nilikuwa mahali pale, lakini sasa ndi mimi hapa. In the moment of stillness, I opened my eyes and I saw the deliverance of the Lord. In the moment of stillness, nilivumilia katika ile hali, nikatulia katika Bwana, nikajua Mungu wangu anaweza. Wakati mmoja Daudi alifinyiliwa, before he wrote Psalms 46, alikuwa katika ile hali ya kufinyiliwa, lakini ikafika mahali akasema, "It is good that I was afflicted because I know the Lord." Ni vizuri umepitia hiyo hali kwa sababu unaweza saidia mtu. Unaweza sema, "Dada vumilia, nilikuwa mahali pale, lakini in the moment of stillness nikamjua Mungu. In the moment of stillness nikafungua macho na nikaona ukombozi wake." Amen. There is deliverance today. Yes. There is a greater level of knowing our God today. Yes. There is a greater level, upata unafunuo wa matendo makuu ya Bwana, lakini ni hali ile hali tu tutakapo tulia. Hallelujah. Be still and know. Be still and know that he is God. Be still and consider the wondrous works of God. Be still and see the deliverance of the Lord. Taka usimame kwa miguu yako. Sijui ni hali gani ambayo umekuwa ukipitia. Sijui ni mambo gani ambayo yamekusonga. Lakini Bwana amenituma siku ya leo nikwambie, tulia. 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 Na kwa sababu mwanadamu ni vigumu kutulia, tumepewa mambo ya kufanya wakati wa kutulia. Wakati wa kutulia, tafakari makuu ya Bwana. Wakati wa kutulia, fuata kumjua Bwana. Wakati wa kutulia, fungua macho uone ukombozi wake, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Nena na Bwana, nena na Bwana, nena na Bwana. Takatuwe na wakati wa kutubu, wakati tumejisumbukia kwa muda mrefu. Tumekuwa na mauadui na watu kwa sababu tulitarajia watusaidie. Lakini ni wakati wa kutulia. Hatutajipigania tena. Hatutajipigania tena. Hatutajipigania tena. Ni wakati wa kutulia. Hatutanungunika tena. Ni wakati wa kutulia. Hatutamtetesha Bwana tena. Ni wakati wa kutulia. Ori ya masheta bayandawa. Ori mashikara la yandoro serere. Ori masotara la mashire la masare. Reketa banda la mashire la masare. Riema siata ya irika ya mandoro serere. Ori
see that the wondrous works of God. This tear I see the deliverance of the Lord. Oh, Shakabayatele. Reposhire masetalama. Reposhitele masikeleriaza. Reposhire masere mabayanda. Rik.